ঠিক আছে। Kabisa hiyo mbwa ilikuwa na zaa mbwa yake ilikuwa moja, alafu ikakaa na hiyo mshowe mpaka ingine mpaka naye ikaja kuwa mdogo. Wakaanza kunyonya wote wawili, kutoka hapo ikakaa mtoto mbwa akafa, akabaki napaka hiyo napaka anaendelea kunyonya. Hii paka anakula chakula ya kawaida, lakini panya sipokuwa hachikiwe hawezi kula hachiki, lakini akiletayo anakula kawaida, anakula chakula ya kawaida na baada ya kukula natoka kukurara pamoja na mbwa nje. Mi ni ofisa wa KSPCA, kazi yetu hapa ni kuangalia kwamba wanyama wanatendewa haki. Okay, na hivi karibuni tumesikia kuwa kuna paka ambaye anatunzwa na mbwa ama ananyonya matiti ya mbwa. Tukio kama hili mna maoni gani kuhusu? Mara mingi hiyo hutendeka kwa sababu kama hiyo mbwa na paka zimekuwa pamoja zikiwa wadogo, zimeelewa mpaka kila mmoja zikiwa wadogo zimeelewana kwamba huyu ni mwenzake. Mara mingi sasa, kama tuseme utapata mama ya hiyo paka alikuwa amekufa na hayuko, na sasa paka mdogo akazoea kwamba ule ni kama mwenzake, ikawa tayari sasa taanza kunyonyesha. Hiyo hufanyika, ishafanyika kwa hii simba, ishafanyika kwa wanyama wengine, lakini inakuwa kwamba ile core relationship, ile ya kuwa pamoja, attachment ya kwa muda kidogo, imezoeana kwa muda wakiwa watoto mpaka ikiwa kubwa. Okay, na huenda labda mazingira yalichangia tukio kama hili. Yeah, inaweza kuwa tena vile walikuwa wamewekwa kwa nyumba ile ilikuwa imekaa, ile relationship kati ya hizo ukiwa ndogo wanazoeana, mpaka kwamba mazingira ikachangia mpaka kwamba hiyo paka inaelewa. Tumesikia kuwa kuna mbwa fulani upande wa Nyahururu ameweza kumchukua paka na wanaishi kama mama na mzazi, anamnyonyesha na kumlisha. Tukio kama hili ushalishuhudia maishani mwako? Wacha niseme sijai ona kitu kama hiyo, lakini venye naona labda tuseme ni dunia inaisha, sababu vitu zingine tunaona ni maajabu si kitu ya kawaida. Na ushasikia tukio lingine lolote la wanyama wawili ambao wana historia ya kuwa kama maadui wakija kwa pamoja? Mie nishaisikia, sababu juzi kulikuwa na ingine ile ilikuwa ya sola na alikuwa analishwa na ndovu pale. Abadias. Yaani inaweza kwa urahisi kwa mbwa kukaa na paka tiazim kama ni mama na baba ama sijui mtoto ama something of the sort. Lakini ninaona ni ngumu sana maybe kukwe. Sijui vile zimeelewana, jimi najua mbwa inaweza kufika kuna paka kama zinakaa pamoja. Na uona dhani nini inaweza kuwa imefanya paka zikakaa together kuanza kuishi? Pengine tuwezi jua, ama kuzikuwe kuna vile zilizaliwa, pengine mbwa ilizaa na paka kama ndio inafanya zinakuwa na hiyo relationship, kwa sababu sio ati ni kawaida, ama ikuwe maybe kuna vile world inaenda ikibadilika, mambo inaenda ikibadilika, pengine itafika wakati hata sisi tutaanza kuishi hivyo. Okay. Kama wanadamu sasa.